niko busy na watoto. Bariki mzinga islap kwa matako. Eh, what? Okungu nayo ameniimbia nini hizi? Wacha nimpigie nimuulize. Hello Saja Rada. Okungu, watu wengine wananiambia ni wabariki kwa masomo. Wengine wananiambia ni wabariki wapate bibi poa. Wengine wananiambia ni wabariki wapate kazi. Wewe unaniambia ni bariki mzinga ni slap kwa matako. Nasema nilembe nikimbie gospel bro. Kwani Rada ni gani? Wewe ni kama kichwa kinakata unga. Pesa uliniomba nilishapatia Gabriela, nilishakulipa. Nimelipwa Tuesday, nimesave kidogo. Pesa ingine nimetumia mokoro. Iyo ulifanya vizuri. Pesa kiasi nimenunua stoko. Ile mebaki ni ya pombe na watoto. Okoko, si uliniambia ni kutumia pesa, unataka kufanya shajari ya kitambi. What? Kumbe ukukua unataka kufanya shajari, ulikuwa unataka kupiga sherehe na watoto. Sasa Saja, nimenyima watu wa Turkana pesa, nimenyima watu wa Narok pesa. Wewe unatoa pesa, unaniambia unataka kufanya nao shajari, kumbe unataka kufanya nao sherehe na watoto. Okoko fanya hivi, siku ya judgment day nisikupate kwa mlango ya hell na nisikupate kwa mlango ya mbinguni. Angalia penye naenda. Utaki niende hell, utaki niende heaven, niende wapi Saja? Ingia kwa kitambi yako, idiot. Unakazenga watu live sana bwana. Hey, tunaendelea na sherehe.